Kiungo bora wakati wa ligi ya kandanda ya humu nchini mwaka 2015 Eric Johana anatarajia kuzidi kung'aa kwenye ligi hiyo mwaka huu. Mchezaji huyo wa Mathare United ambaye anaazimia kucheza barani Europa siku za usoni, kwa sasa anatarajia kuisaidia timu ya Mathare msimu ujao na pia timu ya taifa Harambee Stars. Robinson Okenye na taarifa zaidi. Mathare United, Eric Johana. Eric Johana alituzwa kama kiungo wa kati bora kwenye ligi kuu ya kandanda nchini baada ya msimu wa kufana kwa chipukizi huyo. Johana aliwapiku wapinzani wake ambao wana uzoefu kwenye ligi ya humu nchini na kushinda taji hilo, jambo ambalo liliwashangaza wengi. Chipukizi huyo anadokeza kwamba hakuwa anatarajia ushindi huo, sababu kuu ikiwa umri wake, na pia mwaka wa 2015 ulikuwa ni msimu wake wa pili tu kwenye ligi ya kandanda ya humu nchini. Ni feeling moja awesome sana juu ukiangalia 21 years midfield of the year, second year in Premier League, kuna watu wamekuwa hapo wamekuwa kiwak, lakini wajifikia stage kama hiyo, so ni big plus, ni a big plus kwangu na kwa efforts zangu zile nimekuwa nikiweka na kwa teammates wangu wale pia wako kinisupport. Johana anahisi kwamba juhudi zake zilimwezesha kushinda taji hilo na pia kujiunga na timu ya taifa Harambee Stars, jambo ambalo alikuwa akilenga mwaka jana. Dream lazima yani uamke tu uende utrain ucheze game ndio ufike pia kwa national team. So hiyo award kuja ilikuwa ni plus juu target yangu. Kiziwiwa anaazimia kuboresha mchezo wake msimu huu na pia analenga kucheza barani Europa kwenye siku za usoni. Critics lazima wakue, kila mtu criticize hiyo. Mi nataka kuwak hii mwaka, nataka kuonyesha hii mwaka ni mwaka different positive. Nataka kuanza tu fresh pale nilianzia third year ya Kenya. Hiyo ni dream ya kila mtu, kila mtu nataka kuenda Europe na najua lazima siku moja kila mtu upate opportunity yake, hata kama ni East Africa, hata kama ni wapi, utapata chance yako kwenda mahali kutry. Patience tu. Wachezaji wenzake kwenye timu ya Mathare wanahisi kwamba Johana ana uwezo wa kuzidi kunawiri nchini. A person mimi anapenda kufight kugain ama kuget results. Mimi Eric alikuwa na deserve cause ukiangalia last year alikuwa na work hard sana. Ungepatana kama mapema anafanya vitu zake. So naona yani ili kupatia award nikaa alikuwa deserve. Kwa sasa Johana analenga kuwasaidia wachezaji wanaochipuka huku akijiandaa kwa msimu ujao unaotarajiwa kung'oa nanga mwezi Februari. Robinson Okenye, KTN Michezo.